Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karima mabadi. Ndugu zangu, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya umati kurud fi sabilillah, utaliwa umma wangu uko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala fi sabilillah, au kama akala alaihi salatu wassalam, au kama aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kundi hii imetoka kutoka Dar es Salaam, imepita Kibiti, imekwenda zake Kwiriri, ikaenda zake njia nne, ikaenda tena wapi, Kilwa, Lindi, Mtwara, Tandaimba, Newala na Chingwea, na nini, Samangaka, Masasi, mpaka Tunduru, ikaenda na Mtumbo, Songea, mpaka ikafika zake Mbinga, ikaja tena hapo Bamba Bay. Bamba Bay nyuma yetu, angalieni hapa, kuna ziwa Nyasa. Sasa kote huko tumefanya juhudi ya fi sabilillah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katutembeza vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala nakutembeza katika njia yake. Nenda katika njia yake sehemu mbalimbali, tembea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya juhudi ya dini, zungumza na watu, waelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah atakutembeza vile vile. Alafu ujira mkubwa Allah anatoa. Ujira mkubwa, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la gadwatun aw rawhatun fi sabilillah khairu min ad-dunya ma fiha, au kama kala salatu wassalam, asubuhi kidogo au jioni kidogo kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Maana yake ndani ya dunia kuna watu wanatoa sadaka, kuna watu wanajenga hospitali, kuna watu wanafanya, wanafunga, wanafanya ibada mbalimbali, yote hivi 9-10 fi sabilillah. Allahu akbar. Alimuuliza sahaba mmoja, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye nifanye amali gani niweze kufanana na mtu anayekwenda fi sabilillah? Mtume sasema akamwambia haiwezekani. Akamwambia nionyeshe Mtume sasema inaweza ikawepo? Akamwambia hamna. Akamwambia niambie Mtume sasema mara 3-4 Mtume sasema kwa ajili ya kumfahamisha. Akamwambia labda ufunge swala, alafu uwe na saumu, alafu usifungue swala yako mpaka yule jamaa alikwenda fi sabilillah arudi. Hata kama akienda siku 3 au akienda siku 10 au siku 40 au miezi 4, wewe ukae ndani ya swala. Tena akasema labda utafanana naye. Allahu akbar. Kwa hiyo hakuna mbadala wa fi sabilillah. Tena katika zile siku 10 za Dhulhijja ambapo Allah Subhanahu wa ta'ala anapenda sana amali, lakini pia haifanani na yule ambaye atakayekwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala, ambaye amekwenda na mali yake na nafsi yake alafu hajui kama atarudi. Allah Subhanahu wa ta'ala anatoa ujira mkubwa sana katika kutoka kwa katika njia yake. Lakini vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la mujtamayu gubaru fi sabilillah dukanu jahannam, haikutani vumbi la fi sabilillah na moshi wa jahannam, au kama kala salatu wasalam, au kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, acha kukaa nyumbani, toka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia vizuri, kula vizuri, kaa katika nyumba nzuri, endesha VX, endesha Mercedes Benz, endesha Range Rover, no problem, lakini kumbuka wewe ni umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii juhudi iko katika mabega yako, you have to do it, unatakiwa ufanye. Usipofanya siku ya kiyama utakamatwa, kwa sababu wewe umeletwa katika umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kazi yako kuamrisha mema na kukataza mabaya. Allah anasema wazi wazi katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijatul nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwa bali ni umma bora umetolewa kwa ajili ya watu, muamrishe mema na mkataze mabaya. Sasa ndugu zangu, kuwa katika umma huu na majukumu mawili: wewe mwenyewe ufanye ibada, wewe mwenyewe ufuate amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwenyewe ufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la pili ni kwamba ujitahidi kwa watu wote duniani wafanye juhudi ya dini, watu wote duniani wafate dini, watu wote duniani wafanye ibada, watu wote duniani wafate amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ni jukumu lako, jukumu langu na jukumu la watu wote. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja tufanye hii kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atukuafikishe. Tembea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaona mambo kama haya na zaidi na zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala atakutembeza, utapelekwa ulimwengu mzima kwa ajili ya Allah. Bora hiyo kwenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kutembea, kuliko kutembea bila kwenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tukubali sote na atujalie tufanye juhudi mpaka mwisho wetu. Jazakumullahu khair wa asjaza fi darin, shukran.